wetu. Asante sana. Abaluya mlembe. Haya kushesanie tusalimiane hata kama tuna njaa lakini tuko kwa mpango mzuri. Mengi yamesemwa na sitajaribu sana nisurudie. Cleophas Malala, mimi nina message yako. Sisi kama community ya Luya tunaishi Wasingishu. Waluya wamentuma nikuulize ya kuwa kitofu chao kiko hapa, wanaishi tu Wasingishu. Baada ya hii mkutano, mtengeneze mkutano mwingine, muje Wasingishu ili tuweze kujua ya kuwa kweli mna roho ya sisi Luya Nation kusimama. Kwa sababu wale Waluya wenye wako nje ni wengi, lakini nyinyi viongozi mwaonesha mgongo. Jambo la pili, mambo mengi ambayo tumekutana hapa leo. Jamani Waluya wenzangu, wakati ya kufanya uchaguzi, hata tukiwa na Netembea leo awe president, wale watu wenye wanatakana mfuato watusaidie kazi, intakana muangalie. Kwa sababu sisi tunataka umoja na tuko kwa sababu ya umoja. Lakini mimi naona ajabu ya kuwa kuna wale watu katikati yetu sisi Waluya, watu wa kileo. Kuna wale watu wa Rashidi. Kuna wengine watu wa baraza. Sasa hiyo katikati yetu watu wa chini tuko na confusion. Tunataka wamalize na sisi tukatae, tuseme sisi kama Waluya ni one nation. Turudi tukae pamoja. Kwa hivyo kileo, wewe una position, unaongea na president. Mambo yetu tumekwambia hii, mwambie president direct. Wale tulichagua kama hawawezi kumwambia, wewe umwambie. Na vile ninakuona, nimekuona nikakustudy hapa kwa upande ya baraza, muangalie next round. Oneni tu. Kwa sababu badala ya mtu kufanya kazi na watu anachagua. Na sisi tunataka Mluya, Mungu akikusaidia kesho upate kiti, jua Waluya wote Kenya, wote ni wako. Na sasa hii, nilisikia wakinongonezana kule Wasingishu, kaa chonjo na hii kiti yako. Hii kiti wale watu hawana imani mzuri na wewe, na mimi nakuibia hiyo siri. Lakini tunapokutana, tuitishe mkutano mwingine na mwingine. Wakikufanyia dhuluma, sisi tuko tayari kuamua ni nini itafanyika. Kama kijana wetu Mluya, wewe pia uonekane, tutakusaidia. Jambo lingine, tunalia, tunaongea, kileo unaongea maneno ya development. Tuko na wabunge wamechaguliwa wako. Ruto amekupenda wewe kama Mluya, amekupa kazi na amepea wewe walio wengine kazi. Wao wanafanya nini kutusaidia sisi? Kwa sababu ukisikia namba 2 wa Kenya kila mara akiongea, anaongea Mount Kenya, hana aibu. Na wewe pia usikue na aibu ya kutetea Mluya. Simama, sema mimi ni Mluya, nataka kutetea Mluya. Na mwisho kabisa, sisi Wasingisho Natembea, Natembea you are a shining star. Tunakualika Wasingisho, kila mtu on the ground, they are there for you. Just come and don't fear. Usiogope mtu na usiogope kusema wewe ni Mluya. Tunataka tujaribu na wewe, tuone kama sisi Waluya pia tutaonekana kama watu katika hii nchi yetu ya Kenya. Otherwise, asanteni kunisikia. Shukran. Asante. Mwisho, Deputy Speaker wetu ambaye